Bonne année. Mwezi na diago na mwe kicho chunga utaona yo kiti sawa fanya kuna na sekunda nani kazaji mto yo sana kupa nani yo uza kupa nani ya il y a trésor caillou là, non? Mais bateau tangi bango combo, aussi bango. Merci. Wendy Nako. Kando Pascal. Kando Pascal, Lina. Wendy chef d'équipe à Baroger, à Marquis. Chef d'équipe c'est Boaz. Boaz. Boaz y est quoi? Chef de Mokongo. Oui, Wendy Ochimanga Boaz. Wendy chef d'équipe. Chef d'équipe ni Lina. Lina jo mwenye bintu yake jo mwenye anataka. Mais banasema arme ni de, ni trois armes. Tunabeba moya. Moya nyingine Lina anaweka wapi? Ah, Lina anakuyaka paka na ile moyo njoo anakuyaka nayo. Ile nyanya ndaka weka kwa mama yake ile mimi naenda kabisa. Ça va. Pardon, fungua nzela. Dada, jina yako? Christelle. Wewe unafika hapa jioni? Nafika hapa na shit kwa wananiambia, wananiambia hivi tunakubamba utaye paka nini ule bwana nini unatoka kana. Na si bwana ule mimi natoka kana. Mimi nakalaga kwa hotel nikala leo unafanya mama shangu. Shika lake na nini? Na bwana unataya bwana. Shitaye bwana. Bwana yeye huyu hapa njole pale wananyeka menasi. Njoo mimi namutana sasa. Kumbi siwezi kufahamu mambo ni nini sana. Wenjo saki ya noir ya arme ile tunapata leo inalala na mnyumba yako panda 2 semaines 3 semaines. Sasa ile saki ya arme ile wewe unasema ke unaona hayo shiku moya unaonesha bwana yako. Njoo nyele bwana wangu mimi kimoka pression. Inalala na nyumba yako kombele ta? Ba ekipe ya kibwa. Nasema hivi mnyumba yako inalala na shiku ngapi? Vendredi njo baritosha. Ilikuwa kwako njo baritosha vendredi. Donc wewe mwanamke unapenda kulaisha arme munyumba yako. Haikukose munyumba yangu ku chambre kule. Anakuyaka na kodi yake shonake mkodi yake. Ashipendeke na. Mshiku wewe unaona arme mndani. Unaonesha hili. Jo tunaanza na pression. Jo shikwenyele anatoka na kule na leo hii. Merci. Dada. Wewe unatumika kwa ekipe ya nani ya Boazi ube ya Lina? No, wewe unakuja wewe na Boazi na Roger Njombo unakuwa pamoja no? Na mnatumika kwa ekipe ya Boazi ube ya Lina. Tukate tu entre bado unatumika na ekipe ya nani? Lina njoo. Njoo chef. Wewe? Wewe unatumika na ekipe ya nani? Unaanza kutumika na ekipe ya nani? Naanza kutumika na ekipe ya nani? Ya Bakasi. Kasi iko wapi? Asha kimbi. Yuko fashika? Sijue. Nani anakimisha kasi? Sijue ule anamkimisha. Sasa kasi anayua je bana kufunga hapa? Pale bana kufunga ni mpopulasyon jo inaenda sana. Bo, ile arme unaanza kutumika nayo. Yuko pa kasi? Sijue. Angalia mie. Wewe unaanza kusema nini? Si ana arme na ndio kuna arme? Arme? Ba kazaji job show hiyo fresh pe. Tango ba nifukusha mimi. No. Unasema nani ndio alikuwa na arme na kipi yenu? Kasi. Kasi ndio alikuwa na arme. Kasi ndio arme iko na mikono ya kasi. Monsieur, wewe jina lako ni nani? Senga. Ilunga nani? Antoine. Wewe unatumika wewe ni Marxist. Unatumika na ekipe ya nani?
chef on a le boulot de Nanjo, on a dit. Les Nanjo ont armé. Nanjo a armé de ma pata. Nanjo. Baba. Vous êtes là, vous êtes là? Moulumba Mignon. Moulumba Mignon. Mignon. Vous êtes là, vous êtes là? Vous êtes là, vous êtes là? Vous êtes là, merci. Donc, tu n'as pas parlé.